Asanteni. Tuko na ofa hapa nani. Utasema aje tena? Nasema pesa ikipangana kula hapa pesa hii. It's chicken in, not pesa in nani. It's chicken in, chicken in. Oh, chicken? Chicken in, lakini lazima ukuwe na do. Lazima ukuwe na do. Yeah. Hey, ni bora utoishi nyuma ya udongo lakini ukuje wapi? Hapa. Asanteni nani. Thank you so much.